kwa sababu anauliza tu. Kwa sababu mzee pia na uzoefu. Aha. Na uzoefu pia ni muhimu. Katika kazi zetu. Kwa sababu yule mzee ambaye ana uzoefu, yule ndo anaye anemfunza yule anaye kule nyuma. Ushafahamu? Kwa hivyo mzee yuko na pahali pake. Na yuko na haki zake vile vile kama tulivyoambia kwenye katiba, hatuwezi kufanya mambo ya kubagua. Kwa misingi ya umri au ukabila ama ulemavu, hatuwezi. Kwa hivyo yule mzee yuko na haki yake pale kazini. Lakini nafikiri swali ambalo wataka kujua ni kwa nini labda kuna wazee wengi kwenye serikali. Hiyo pia si kweli. Sisi tulifanya hivi juzi ile inaitwa HR master plan, tukaangalia kwa kina na tukaona kuwa kuna karibu kazi 1,010 hivi karibuni tumeajiri watu na wote ni vijana. Kwa hivyo hiyo peke yake imeweza kuleta ile balance nzuri. Na wazee sasa unajua pia wako katika njia ya kutoka sasa. Wako juu. Sisi tumefanya hii succession management and planning pia wiki mbili tu iliyopita. Na tukawapatia watu wengi promotion. Yaani kuwapandisha vyeo. Watu ambao walikuwa wamezorota katika serikali karibu miaka 20 wengine. Lakini wote tuliwapandisha juu na wakaacha nafasi nyingi huku chini. Kwa hivyo nafikiri muhimu tujue kuwa mzee ana haki yake katika ujira na vile vile kijana pia vile vile yuko na haki yake. Na tunajaribu kuangalia wote.